Sehemu ya 20. Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Baikoko. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Sudi alikuwa ameafikiana kuonana na Bi Hanifa katika hoteli ya Blue Pills. Lakini wakati huo huo Asia naye alikuwa amesikia yale mazungumzo yao, na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Asia alikuwa akimfuatilia Sudi, na ikafika wakati akaona hawahi kufika pale hotelini, na tukaona pia katika wakati ambao alikuwa amefika pale Asia, baada ya muda pale getini akawa akiingia Sudi pamoja na Bi Hanifa. Tayari wakashika njia kuanza kuingia ndani, lakini wakati huo Asia alikuwa amekaa pale mapokezi. Tuendelee. Sudi na Bi Hanifa wakiwa wanaingia pale kwenye mlango wa kuingilia moja kwa moja mapokezi, huku kiti cha kupumzikia kikiwa mkono wa kushoto wa mlango, na wakati huo upande wa mapokezi ukiwa upande wa kulia. Walipoingia tu, mara Asia akawa anaanguka upande wa kushoto wa kiti ambacho alikuwa amekalia na kuzirai. Haraka walinzi ambao walikuwepo karibu wakakimbia na kwenda kumwangalia kuwa alikuwa na shida gani hasa. Wakati huo Sudi na Bi Hanifa walikuwa tayari wamekwisha kusimama mapokezi wakisubiri kuhudumiwa. Wakageuka na kumtazama Asia, wakahisi kuna mtu ambaye alikuwa ameanguka, lakini alikuwa akipatiwa huduma. Sudi akaongea, "Oho, korona hizi." Bi Hanifa akatabasamu kidogo na kumwambia Sudi, "Na wewe, maneno hayo umejuaje kuwa ni korona hiyo jamani?" Huku upande wa pili haraka Asia akawa amelazwa kwenye kiti pale pale kwa ajili ya huduma ya kwanza. Sudi alikuwa bado hajashtuka kuwa alikuwa ni Asia wake. Hakuzingatia kabisa, kwa sababu kwanza alikuwa hafikiriki wa Asia anaweza kuwepo pale, na ukizingatia alimuacha nyumbani Asia tena Tegeta. Huku upande wa pili Sudi na Bi Hanifa wakawa wamepatiwa chumba na kufanya malipo, kisha wakashika njia kuelekea kwenye lifti. Lakini kabla hawajaingia hata kwenye lifti, kuna mlinzi akawa amemwita Sudi, "Samani kaka, naomba utusaidie kumwingiza kwenye gari huyo, tumkimbize hospitali, sijui ana shida gani hasa." Aliongea mlinzi huku akiendelea kuhangaika na Asia. Sudi hakuwa na hiana kabisa, akamkabidhi simu yake Bi Hanifa amshikie, kisha akaanza kusogea pale ambapo alikuwa amelazwa Asia wake. Huku nyuma Bi Hanifa akisogea taratibu pale na yeye, ambapo Sudi alipofika karibu alipokuwa amelazwa Asia, moyo wake ukamlipuka mno, uso wake ukajikunja, lakini alikuwa amejawa na mshangao. Akayafinya macho yake ikiwa ni ishara ya kujaribu kuangalia kwa makini. Moyoni akajisemea, mbona kama ni Asia huyo? Akaongeza mwendo haraka na kusogea kwa spidi zaidi, lakini alipofika mlinzi mmoja akamwambia, "Bro, mbebe kwa huku kichwani basi." Lakini wakati huo Sudi alikuwa asikii lolote lile ambalo lilikuwa likiendelea pale. Alikwisha kujidhihirisha kuwa yule alikuwa ni Asia wake. Kichwani alikuwa amejawa na viulizo na mishangao mikubwa mno, si kwamba tu amepatwa na nini Asia, lakini amefika vipi pale. Huku akimuinamia Asia akawa akimuita, "Asia, Asia." Alikuwa akimuita huku akimshika huku na kule, "Asia, amka mke wangu." Alipotamka maneno haya, hata waliokuwa pembeni ndio wakashtuka kuwa kumbe wanafahamiana, na sio kufahamiana tu, bali ni mke wake. Kusikia "mke wangu" hapa, hata Bi Hanifa ambaye alikuwa karibu
ikamfanya asogee karibu zaidi na kumsukuma mtu ambaye alikuwepo pembeni yake ili amuone ni nani hasa huyo ambaye Sudi ameanza kumuita mke wake tena pale hotelini. Aliposogelea Bi Hanifa, na yeye mara baada ya kutupa jicho na kumwangalia usoni Asia, akasogea haraka na kumshika Asia huku akijaribu kumtingisha kumwamsha. Asia, umepatwa na nini jamani? Bi Hanifa alikuwa amechanganyikiwa mno. Lililokuwa likitokea likawachanganya hata watu wengine ambao walikuwepo pale mapokezi. Tukio lilikuwa vipi hasa hili? Lakini wakati huo, kutokana na kuchanganyikiwa, Sudi hakuweza kuwaza hata ni kwa nini huyo mwanamke, yani Bi Hanifa, anamtaja Asia tena kwa jina, na akionekana kuchanganyikiwa sana mpaka pale Bi Hanifa alipotamka, Asia, amka mwanangu. Umepatwa na nini mwanangu Asia? Mama yako nipo hapa, amka basi mwanangu. Hapa sasa ndio hata Sudi ambaye alikuwa amemshika Asia akamwachia na kugeuka, akamwangalia Bi Hanifa ambaye alikuwa akilia mno. Hapa walinzi wakaona watu wenyewe ambao waliwaita ni kama walikuja kuwachanganya tu, na mgonjwa alitakiwa kuwaishwa hospitali. Hapa wakawasukuma na kumbeba Asia, na kama kuna mambo mengine basi yaendelee, mgonjwa akiwa anapewa matibabu. Haraka Asia akaingizwa kwenye gari ya dharura pamoja na Bi Hanifa akaingia, huku akiwa analia sana. Sudi akabaki akiwa amepiga magoti pale. Alikuwa amechanganyikiwa mno kwamba Bi Hanifa, mwanamke ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano, leo ni mama wa Asia wake, mwanamke ambaye anampenda mno. Akachanganyikiwa mno Sudi, akachanganyikiwa kabisa kuwa linawezekana vipi hili, na ukizingatia kuwa tayari Asia ni mjamzito. Sudi akakaa pale kwa muda mpaka alipokuja kunyenyuliwa na mlinzi na kukaa kwenye kiti pale pale ambapo awali alikuwa amekaa Asia, huku machozi yakimshuka. Sudi alikuwa akiwaza atamtazama vipi Asia, atamtazama vipi Bi Hanifa ambaye yeye alidhani kuwa amepata sehemu ya kuchuma pesa na kutumika kimapenzi. Kumbe alikuwa ni mama wa Asia wake. Alikuwa amekaa hapa kwenye kiti akitafakari mambo mengi sana Sudi, huku akiendelea kulia. Ndipo akakumbuka kauli za Angel, mke wa Rama, siku ambayo alikuwa akimpa namba ya Bi Hanifa. Alimwambia kuwa, Sudi, basi itabidi kesho nikukutanishe na mama mmoja, itabidi ukutane naye, na ukikutana naye umweleze kila kitu, usimfiche kitu, mweke wazi, naamini atakusaidia. Sudi kauli hii ikaanza kujirudia kichwani. Akalia sana Sudi, akakumbuka hata katika wakati ambapo alikuwa amezipata zile pesa za kulipia upasuaji wa Asia, na alipigiwa tena simu na Angel, mke wa Rama. Sudi akayakumbuka mazungumzo yao katika simu ambayo alikuwa akiongea. Ndipo akahisi kuwa alikuwa ni mjinga sana kushindwa kugundua mapema ni nini hasa ambacho Angel alikuwa akimaanisha. Akayakumbuka mazungumzo yao kwenye simu kuwa Angel alimuuliza, mbona umekuwa kimya sana, alafu vipi umeonana na yule mwanamke? Sudi wakati huo akametikia, nilifanikiwa kuonana naye. Angel alimtupia tena swali lingine Sudi, mmefikia wapi? Sudi katika wakati ule akawa amemjibu kuwa amenipa hela na hivi ndio nafukuzia kulipa hapa. Labda tuniseme nashukuru sana Angel. Hapa Angel alikaa kimya kidogo, akamwambia Sudi, lakini vipi ameonana na Asia? Sudi akawa amemjibu kuwa hapana, hajaonana naye, hivi nipo mwenyewe tu hapa. Aliongea Sudi na kumficha Angel kuwa yule mwanamama alikuwepo pale hospitali, lakini bado Angel aliendelea kumhoji zaidi. Vipi umemwambia kama ambavyo nimekuelekeza? Lakini mwisho wa siku Sudi hakutaka kumweka wazi.
Na sasa hapa ndio Sudi akawa ameelewa ni kwa nini Angel alikuwa akimng'ang'ania, na alikuwa akimaanisha nini kuwa amweke wazi yule mwanamke mara tu baada ya kuonana naye, na ikiwezekana yule mwanamke aonane na Asia, labda ni kwa sababu alijua kabisa kuwa Asia ni mtoto wa Bi Hanifa, hivyo Bi Hanifa angejua kuwa ni mtoto wake, angemsaidia tu. Lakini Sudi alilipuuza hilo na kujikuta tayari ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kusaidiwa kupewa hela kwa ajili ya matibabu ya Asia kwa kigezo cha mahusiano tu. Sudi alipoanza haya, ikafika wakati akawa akitokwa na kilio cha kwikwi, mpaka mlinzi aliporudi tena na kumtoa pale na kumweka sehemu nyingine, kutokana na kwamba alikuwa akizua taharuki kwa wateja wengine ambao walikuwa kiingia pale hotelini. Sudi akawaza, nimefanya kosa kubwa mno maishani, na haraka alijua kwa vyovyote vile huenda Asia atakuwa alikuwa akiufuatilia, na huenda ameanguka pale kutokana na mshtuko wa kumwona yeye akiwa anaingia pale akiwa na mama yake Asia. Huenda ni mshtuko tu maskini. Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Mwanamke mwenyewe bado ni mgonjwa yule maskini, na ana ujauzito juu tena. Akashika kichwa chake Sudi. Mara baada ya muda akaingiza mkono wake mfukoni ili kuchukua simu yake ajue wapo hospitali gani. Alitaka kufika pale hospitali ambapo amepelekwa Asia, japo hakujua anaweza kumpigia nani hasa ili kuyajua hayo, sababu hakuwa tena na ujasiri wa kumpigia simu Bi Hanifa. Na ndipo akakumbuka kuwa simu yake alimkabidhi Bi Hanifa nayo amshikie katika ule wakati ambapo alikuwa anaenda kumbeba Asia, ni kabla hajatambua kuwa ni Asia wake. Sudi akanyanyuka na kumfuata mlinzi ambaye akamuuliza, samani afande, ni hospitali gani ambayo amepelekwa yule mgonjwa? Yule mlinzi akamjibu kuwa yule alianguka pale reception, amekimbizwa Aga Khan. Hapo tulitaka kumkimbiza hapo Muhimbili, lakini yule mwanamke ambaye tulikuwa tumeondoka naye hapa akasema yeye ni mama yake, hivyo tumpeleke kule Aga Khan. So tumemwacha pale na meneja wako pale, nadhani wanaendelea kumaliza taratibu za matibabu na mambo mengine. Kwani bro, yule ni mke wako? Yule mlinzi akamaliza na kumuuliza swali ambalo Sudi hakuwa tayari kabisa kulijibu. Sudi hakujibu, akaondoka haraka na kutoka, lakini siku hii alikuwa na hali mbaya sana. Sudi akatoka na kutembea mpaka maeneo ya posta, kisha akashika njia kuitafuta Aga Khan. Hakutaka hata kupanda daladala kutokana na namna ambavyo alikuwa amechanganyikiwa. Alikuwa akitembea haraka sana, ni kama anakimbizwa. Shauku yake kubwa wakati huu ilikuwa ni kumjulia hali Asia wake, licha ya kuwa alikuwa amemkosea mno Asia wake. Alipofika pale hospitali, ikawa ni kama bahati sana, akamkuta Bi Hanifa akiwa nje ya hospitali akiwa anaongea jambo na meneja wa hoteli ambayo walikuwepo katika hoteli ambayo ndiyo hiyo alikuwa ameanguka Asia. Kisha Bi Hanifa akawa ameagana na yule meneja akawa ameondoka. Walipoagana tu, Bi Hanifa alikuwa tayari amekwisha kumwona Sudi. Akamuita Sudi. Sudi alikuwa ni mnyonge mno na mwenye aibu sana. Alikuwa anaona aibu kwa lile ambalo lilikuwa limetokea. Bi Hanifa akamwambia, naomba tukae pale kwenye nyasi tuongee mambo machache. Wakatoka na kwenda kukaa kwenye nyasi. Walipokaa tu, kikapita kimya kirefu kidogo, huku Bi Hanifa alikuwa anatokwa na machozi tu. Sudi naye alikuwa ameinamisha kichwa chake chini tu. Hawakuwa na uwezo wa kutazamana kwa aibu zilikuwa zimetawala katika nyuso zao katika wakati huu. Baada ya kimya kirefu kidogo, Bi Hanifa kaongea, Sudi, kwa hiyo ile hela ambayo ulikuwa unaitafuta wakati ule siku ya kwanza tumeonana pale nyumbani kwangu ilikuwa ni kwa ajili ya kumtibia Asia?
Sudi kwa unyonge sana akajibu ndio. Likawa ni jibu ambalo liliamsha hisia nyingine za uchungu kwa Bi Hanifa. Akalia sana kilio cha kwikwi, kisha akamwambia Sudi, naomba tuache hayo tu kama yalivyo hivyo, japo sijui ametuona au vipi. Vipi lakini atakuwa ametuona, sio? Itakuwa ametuona, na ndio maana misirai kitu kimoja Sudi. Mimi naomba niondoke tu hapa wakati huu. Endelea kuangalia afya yake, siwezi endelea kuwepo hapa. Yawezekana kiamka na kaniona hapa, shida inaweza kuwa kubwa sana. Ila nimeishafanya malipo ya awali pale, naomba tu tuendelee kuwasiliana. Kama kuna gharama zozote zile za matibabu, naomba tuwasiliane. Akaongea Bi Hanifa huku akitoa kitita cha hela kutoka kwenye mkoba wake na kutaka kumkabidhi Sudi, lakini Sudi wakati huu akakataa kabisa kupokea. Akapokea simu yake tu. Bi Hanifa akamwambia, sasa unadhani utamhudumia vipi hapa bila pesa? Na nimesikia kuwa ni mjamzito. Ya, ni kweli ni mwanangu mimi, nakiri kabisa, lakini hatakiwi kuniona hapa. Achilia mbali tu kwa haya ambayo yametokea leo, lakini hatakiwi kuniona kabisa mimi hapa. Amini Sudi, akiniona litakuwa ni tatizo kubwa zaidi kuliko hata haya ambayo unavyodhani. Chukua tu tafadhali kwa ajili ya Asia. Alikuwa akiongea Bi Hanifa huku akipiga magoti na kuendelea kulia, lakini Sudi akamzuia na kuchukua ile pesa. Ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa ni nyingi kidogo. Baadaye Bi Hanifa akaaga na kuondoka, akaifuata gari yake, akakodi taksi mpaka hotelini ambako akaichukua gari yake na kuondoka. Sudi akabaki pale hospitali akiwa anamuuguza Asia. Lakini Sudi alipokuwa akitafakari mambo kadhaa juu ya yale ambayo yalikuwa yametokea na yale ambayo yalikuwa yamekwisha kutokea awali, akaanza kupata maswali mengi pia kichwani kuwa ukiachana na hili tukio la leo, yawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Bi Hanifa pamoja na binti yake Asia. Sababu pia akakumbuka katika wakati ambapo alipozungumza na Asia kuhusu jambo la kwenda kujitambulisha, Asia alikosa amani kabisa. Na katika wakati wote ambao ameishi na Asia mpaka kufikia wakati huu, hakuwahi kumsikia hata mara moja akimzungumzia mama yake, hata mara moja. Na kwa nini hasa anabaki kuishi maisha ya kifukara Asia, ikiwa mama yake ana pesa kiasi hiki? Hapa Sudi ndipo akaanza kuhisi kuwa huenda kuna shida kubwa sana kati yao. Baadaye akawa ameenda kuonana na daktari Sudi, daktari ambaye akamwambia kuwa mgonjwa wako nadhani amefanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwani siku za karibuni, sio? Sudi akajibu kuwa ndiyo, ilisemekana kuwa kichwa chake kilikuwa kina maji karibu na ubongo, sijui. Daktari akajibu okay. Mara baada ya uchunguzi wa awali tumegundua kuwa bado kuna maji kidogo ambayo yameendelea kujitengeneza kwenye kichwa chake na kumsababishia maumivu makali sana ya kichwa, na ndio sababu kubwa wakati mwingine wagonjwa wa aina hii huwa wamekuwa wakipoteza fahamu. Nadhani itabidi afanyiwe upasuaji mwingine siku za karibuni kwa ajili ya kutoa maji ambayo yapo bado kichwani, lakini kwa sasa tutampa dawa ambazo zitakuwa zikimsaidia kutuliza maumivu tu, kwa kuzingatia kwamba kwanza bado ni mjamzito na inakuwa ngumu sana kwa ujauzito ulipofikia hata kuweza kufanyia upasuaji mkubwa kama huo. Sudi akachanganyikiwa sana kusikia maneno haya kuwa Asia alitakiwa kufanyiwa tena upasuaji mwingine. Hili likamfuruga sana, lakini bado alikuwa kwenye kitendawili kikali sana ikiwa Asia alikuwa amewaona au la. Na mpaka kufikia wakati huu Asia alikuwa na ujauzito karibu miezi 5 na siku chache.
Usiku wa siku hiyo, ikiwa ni majira ya saa 4:30 usiku, akawa amepata fahamu Asia. Alipopata fahamu na kufungua tu macho, akakutana moja kwa moja na uso wa Sudi ambaye alikuwa amekaa pembeni akiwa anamtazama Asia. Alikuwa akitokwa na machozi Sudi. Asia alipozinduka, Sudi alikuwa akitetemeka sana. Alikuwa na hofu ya hali ya juu ambayo ilishindwa kabisa kujificha. Asia mara baada ya kuzinduka, akanyanyua mkono wake na kuweka kwenye mashavu ya Sudi. Kisha akamwambia Sudi, "Kwa nini Sudi mume wangu?" Lilikuwa ni swali ambalo lilimvuruga sana Sudi. Moja kwa moja akajua kuwa ni lazima Asia atakuwa aliwaona. Hivyo anauliza ni kuwa kwa nini hasa aliamua kutoka kimapenzi na mama yake. Hata kama hakujua, lakini alikuwa amemsaliti Asia wake. Sudi huku akiwa na kigugumizi akajibu, "Samani." Aliongea huku machozi akiwa anamtoka Sudi. Kabla hajaongeza neno lingine Sudi, mara simu yake ikawa ikiita. Taratibu akaitoa mfukoni na kuitazama. Akapata mshtuko mwingine kuwa alikuwa akipiga alikuwa ni Bi Hanifa. Sudi akaitazama simu na kuikata sauti, kisha akairudisha mfukoni. Ikaita mpaka ilipokata Sudi akatamka tena kwa shida sana, "Naomba unisamehe Asia." Alipomaliza tu kuongea tena Sudi huku akilia, mara simu yake ikawa imeanza kuita tena kwa sauti. Akaitoa tena mfukoni na kuitazama. Alikuwa akipiga alikuwa tena ni Bi Hanifa. Sudi akachanganyikiwa kabisa, akawaza mambo yanaendaje haya? Hili alijaisha, mbona anataka kuleta matatizo mengine? Sudi mwili wake ulikuwa ukivuja jasho sana. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Holland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Holland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_Media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado hujasubscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.